Nakachita. Olingi za msajja wani. Simu ya waka mashu tuwavile wachia maninga mulingi za msajja wani. Fomu lingi za kochi. Ye rashi nkayana. Oyogora ba umulaba. Uwange go lingi za. Na mkwakula kukumu ndienu programu ya baganzi ya Go TV. Date my family. Omplee de. Ya jata ina ya de omusipi. Ngata ina ya de boxa. Ngata ina ya de sapatu. Ya jira mvigiri. Mutade mu sente zangu kutuka uwe mumbula vidanga. Achiri vita. Omplee da. Katina hawe. Gendo kuna uwo Go TV. Walabono mchana mwala wagu ndono. Umamyo. Mwala wagu ndono Aisha. Ya funye yo msajwa. Rokwanto yu ya de wachizigo. Nengira ya maze na afuna. Olide. Kana wanwa do yangwa. No genda no puno msajwa uwa. Alewa tino batu wade na offer. Bwana November 99 kwa sasa ni mtu wa mukaga ni kitu eja Go TV super package bwana sasa sura jongo reconnecteze obanga o upgrading ze omplia mtu ngamba kwetu no leader o upgrade ze ofuna access query esemba yo Go TV super plus omplide mtu wa mukaga ni kitu ndo oje ajana mwandi bado yangu wandi bado yangu kwa jaba singa bawe deyo nene we go solo for them sana ofuna yo wendo so obase cho wa afuka kubulidi wandi bado yangu muchara Go TV buli sande sawa bili ze chiro omplide kali yes. On the next episode of Date My Family. By the way, umwala banaba abambali njala. Sibagali nakodala. If she's that type of girl. Ngatasibambi, ngatakola njala mpanvu. Nange sija mwala kona. Kale. Matulabide. Thank you so much. Kaiza nokubanga tekasana masuka mwe. Nedda, nawe sati joyamba dojilaba. Mulungi bro.